Mizinga 21 ikipigwa, bendera ya Msumbiji ikipepea, ikiwa ni ishara ya uwepo wa kiongozi mkuu wa taifa hilo. Ikulu jijini Dar es Salaam, eneo ambalo Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Daniel Chapo amepokelewa hapa na mwenyeji wake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye yuko hapa nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3. Lakini kabla ya kuzungumza na kujua yale ambayo wamekubaliana, wamepata nafasi ya kufanya mazungumzo ya tete a tete na baadaye kufika mbele ya waandishi wa habari na kuweka wazi maeneo mbalimbali ya ushirikiano ambayo wamekubaliana. Kwenye mazungumzo yetu tumekubaliana kuwa licha ya ujirani na uhusiano wetu mzuri katika historia, lakini ushirikiano wetu wa kiuchumi bado haujenda sambamba na ushirikiano wetu wa kisiasa na kidiplomasia. Katika eneo la biashara na uwekezaji, tumekubaliana kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kati yetu, ikiwemo kuwawezesha wajasiriamali na wafanyakazi wadogo na wakati kufanya biashara kwa urahisi, yani tuwe na simplified trade regime. Tumekubaliana pia kuharakisha uanzishwaji wa vituo vya pamoja mpakani, sababu sasa hivi watu wetu wanapita kwenye mipaka ya Msumbiji kupitia Ruvuma na huku upande mwingine, lakini kunakuwa na shida za watu kupita, kuchekiwa vitambulisho na mambo kama hayo. Lakini tukianzisha kituo kimoja cha biashara ambapo watu watapita vizuri pale Mtambaswala, tutarahisisha zaidi biashara zetu. Kwa upande wake, Rais wa Msumbiji Daniel Chapo, yeye anasema ni muhimu kuendeleza uhusiano uliopo baina ya nchi hizi mbili, hasa kwenye rasilimali ambazo zinaonekana kwa pande zote ni utajiri mkubwa, huku akiomba Tanzania kuisaidia Msumbiji katika kuanzisha jeshi la kujenga taifa Msumbiji. Gostaria também de dizer que o estabelecimento de novas áreas de cooperação nos domínios da economia azul. Yapo mambo mengi ambayo tumekubaliana kushirikiana katika kudumisha uhusiano baina ya nchi hizi. Lakini pia nimetumia nafasi hii kumwomba rais kutusaidia kuanzisha jeshi la kujenga taifa, na hasa wakati huu nchi yetu inaenda kuadhimisha miaka 50 ya uhuru Juni 25 mwaka huu, sherehe ambazo pia Dr. Samia atahudhuria. Entre Moçambique e Tanzania. Dr. Samia amewaambia wanahabari swala lingine ambalo amezungumza kuwa ni kumwomba Rais Daniel Chapo kumuunga mkono mgombea wa nafasi ya ukurugenzi wa Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika Profesa Janabi katika mchakato wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hapo baadaye. Tumezungumzia kuendelea kushirikiana katika majukwaa ya kikanda kupitia SADC, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa ambako sote ni wanachama. Tumejadiliana kuhusu masuala ya amani, usalama na utengamano wa bara letu la Afrika, ambapo pamoja na masuala mengine tumekubaliana kufanya kazi kwa karibu katika makubaliano au kukabiliana na uhalifu wa kimataifa ikiwemo ugaidi na ujangili. Hali kadhalika nimetumia pia fursa ya mazungumzo yetu kumshukuru kwa ahadi yake ya kumuunga mkono mgombea wetu wa Tanzania kwenye kinyang'anyiro cha mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika Profesa Mohamed Janabi. Muda mchache baada ya kumaliza mazungumzo Ikulu, Daniel Chapo ametembelea katika kituo cha ukombozi Afrika na kituo cha treni ya mwendo wa haraka SGR, huku akitarajiwa kutembelea Malindi, Zanzibar. Hii ni ziara ya kwanza kabisa ya kikazi ya Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Daniel Chapo tangu kuapishwa kwake kuingia madarakani Januari 15 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.